Naenda baka na huyo mtu na mtoto kwa huyo mwanaume na ananigongeza zangu na tunarudi tunaelekeza nyumbani na mtoto tukiwa na pesa lakini tu kuambia shosho yake vile tumepelekana yuko nje tutanyamaza ki na nimebeba mtoto kwa mgongo sasa mimi wakati ilifika kupiga hii umalaya nilishikana na jamaa mwingine wa Kioto alikuwa anaitwa Mburu akaniambia wakati mvua imenyesha sana twende nyumbani Nyambura nikupe lift uweziweza kufanya nini kuruka pale leli maji imejaa mimi nikapanda lori Kupanda roli boro ya nilekeza mnyumbani Kioto. Boro alinipeleka huku 3 point. Akaenda akanilepiwa huko akaambia mpaka mwanaume leo amepata mali ya bure. Alikurepia wapi ndani ya lori ama? Ya huko 3 point iko kwa askari iko prison. Hiyo kiwanja iko hapo ya prison. Kwa uwanja. Kwa uwanja hiyo ya prison iko hapo kwa 3 point hapo. Alinifanyia hivyo madharao mpaka usiku. So Hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo tuko hapa and I'm here with this guest of mine ambaye ako na kisa cha maisha yake na imani ya kwamba kitasaidia mtu pale nje na pia story yake itatumika kama kifungua macho katika jamii. Ningependa bila kupoteza wakati basi nimkaribishe tuanze story yake ya siku ya leo. Karibu sana kwenye show. Utuambie kwa majina ni nani? Kwa majina yangu. Nitakushikia tu. Kwa majina yangu naitwa Nancy Nyambura Njeri. Nancy Nyambura Njeri, karibu sana kwenye show. Hii ni Bob Shakwila Show na vile umeona hapa watu wanaongea mambo yao na asante sana kwa ujasiri. Hatua ya ujasiri ambayo umechukua kuja kuongea si rahisi. Sio kila mtu anaweza fanya ama kufanya maamuzi wa jambo kama hilo. Ningependa ujikakamue tunapoanza hadi tamati na ujikusanye pamoja. Karibu sana. Asante. Ningependa tuanze. Mimi changamoto ile nimepitia nikiwa mtoto mdogo. Mimi nikiwa nimetoka shule sikubwanga na chance ya kucheza. Juu kuna sister yangu alikuwa anaitwa Grace Wanjiku. Na alikuwa malaya town mbaya sana na sikusema ati nilimfuana yeye. Alikuwa anakujanga ananiiba kwa nyumba ananipeleka upande ana huku flyover. Nimwangalia watoto na yeye ndio waweze kupiga harakati ya umala lakini mimi ningekuwa mtoto hiyo siku sikuwa najua tabia yake ile yako nayo. Mimi uzuri nilimlelea watoto mpaka wakakua mpaka hadi mpaka sasa hii. Mimi penye nilifika nikaanza kupiga umalaya kama hiyo ya anapi. Mara nimetoroka nyumbani nimeenda town kupiga umalaya na kulala nje. Wakati ya kulala nje nilikuwa nadanganyilia na vijana naenda nalala huko na kuna Kenya nini napewa nikukula tu na kukunywa. Nikaenda nikakutana na wanawake rafiki zangu wakaniambia uache kujifanya mjinga fanya hivi. Unataka na mtu na unamuitisha pe? Unamuitisha. Nilikuwa bado shule. Wakati siku kuwaka shule mimi si kusoma vile. Hapana mimi si kusoma. Mimi si kusoma. Sasa unaona harakati ya mama akasema yeye Nyambura wachana na hiyo tabia wewe fanya hivi kuja nikuwekea biashara tufanyange na yeye biashara wapi sokoni wewe wachana na dada yako na kudanganyilia na kudanganyilia sasa mimi nikakata stories za Grace wajiko sasa wenye hao watoto. Sasa mimi nikashika mama mkono sasa mama tukashikana na yeye biashara soko tukashikana na yeye biashara soko hii ya Naivasha nikakuwa mwenye biashara. Wakati nilipofanya mwanya biashara sister yangu sasa akaanza kukuja kiweka watoto hapa kwa mlango hata lisha na anarudi anatoroka. Mimi mwenyewe ikabidi sasa sitafanya biashara na mama ya soko sasa mimi ndio nimekuwa kwa nyumba nilisha watoto wake. Mimi nilisha Njeri na nikalisha Njoroge ule kwa kambani. Na nikalisha Njoguna huyu alikuliwa na kiboko hapa Lake Naivasha. Na nikalisha Maina ule kwa shule hapa Nakuru. Ukifanya tu biashara. Nikifanya tu biashara mama ndio anafanya biashara sasa lakini ile kitu iko nilikuwa na wachanga watoto usingizi ndio naweza kuenda kuchukua mamangu Kiondo juu angeweza juu alikuwa mama mzee. Ni lazima ningeweza kusaidia mama juu ya mwili juu mamangu alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sasa unaona bado niko harakati ya nyumba lakini wakati niliona kushikashika pesa yangu ni mzuri. Sasa mimi nilikuwa natamani mama akikuja tu hivi na nimefanya kila kitu kwa nyumba na toroka ninaenda biashara town najiuza napata pesa tunaanza kusaidiana na mama. Juu mama angeweza kujukumu ya hawa watoto mara kusoma ama nini ama nini chenye ya kukula ama kila kitu. Hey, sister yangu hakuna Kenya alikuwa anakuja analeta anakuja saa zingine ajue tu yuko anachukua kitu hata kama ni manguo zake anaenda anapelekea watu huko kabati. Grace Wanjiku sasa huyo msichana wake anapeana anauzia watu huko juu aweze kukunywa pombe.
Sasa wakati mama kasema, sasa juu ni mtoto yake anyalizaa na mtu akisema mtoto wake hezi dharau na yeye mwenyewe juu alizaa hata mdharau. Hata mdharau juu ni mtoto wake. Akaniambia Nyambura hata yafanya hivi hata pia sister yako ako nayo wewe. Wewe acha. Mimi sikuacha juu mimi sikukua na kasi. Na watoto niko nao. Hata mimi nilikuwa naenda mpaka na huyo mtu na mtoto kwa huyo mwanaume. Na ananikongeza zangu na tunarudi tunaelekeza nyumbani na mtoto. Tukiwa na pesa. Lakini tu kuambia shosho yake vile tumepelekana yuko nje. Tutanyamaza ki na nimebeba mtoto kwa mgongo. Sasa mimi wakati ilifika kupiga hii umalaya nilishikana na jamaa mwingine wa Kioto alikuwa anaitwa Mburu. Akaniambia wakati mvua imenyesha sana. Twende nyumbani Nyambura nikupe lift uwezi weza kufanya nini? Kuruka pale leli maji imejaa. Mimi nikapanda lori. Kupanda roli boro heli anirekeza nyumbani Kioto. Boro alinipeleka huku 3 point. Akaenda akanilepiwa huko akaambia mpaka mwanaume leo amepata mali ya bure. Alikurepia wapi ndani ya lori ama? Ya huko 3 point iko kwa askari iko prison. Hiyo kiwanja iko hapo ya prison. Kwa uwanja. Kwa uwanja hiyo ya prison iko hapo kwa 3 point hapo. Alinifanyia hivyo madharao madharao mpaka usiku. Huyo jamaa alikuwa na mimi wakaniacha huko kwa msituni wakaenda. Huyo jamaa akanirudia. Akaniambia Nyambura jumini na kujua mimi siwezi kukufanyia hivi. Ninajua nimeumeachwa kwa kichaka. Mimi nimemwambia, "Wewe niache hii barabara hii highway. Mimi niende niangalie ule niende nyumbani kwangu." Yeye akanirudia. Kunirudia akaniambia Nyambura mimi nimekuokoa. Fanya hivi hata nyumbani ni wapi? Sasa mimi ibidi nikaruka na kanjo na kanjo na kanjo ndio nichukue barabara sasa niingie town. Niende nyumbani. Mboro amelia siku kulikuwa kumenyesha. Mboro alinirusha kwa matope, akanirusha kwa mamaji. Aking'ang'ana na mwili yangu. Akaniingia akaona mimi mwili yangu na yake hainitoshi. Akanikata na wembe. Akaniingia ndani na uchungu. Like mimi tumia wembe kuku. Kunikata sasa sehemu yangu ya siri. Hiyo si mchoka damu, hao ni damu. Nilitoka damu mingi sana na nikasikia uchungu. Mamangu wakaza wakati aliniona nikitembea hivi, alinihurumia kitu ya kwanza aliniambia kwanza Nyambura hutaingia kwa nyumba kwanza. Kenye iko kwanza kaa ije kwanza mamangu kwanza alichukua Biblia, akaniombea nje. Akarudi akaniambia hutaingia kwangu kwanza kwa nyumba na ninakukanya na usikiagi. Kwanza kitu ya kwanza uwekewa maji. Uoge. Nikiwekewa maji. Nikaoga nikaingia kwa nyumba. Mimi mwenyewe ndanisika tu damu. Mwenye alinifanyia hivi Mboro, sister yangu penye ameoroka sasa huyu Mboro ni tuko naye. Wewe hapo Kioto. Hiyo ni familia yao sijui penye alioreka kwa mse. Barea ya waduati. Huyo Mboro mama kasema huyo mama amefanyia mtoto wangu hivi madharau na niyo familia ataenda sana. Mboro kusema kweli hakuendanga sana. Hiyo galio yake alikuwa tu nayo lori. Hiyo ndio ilimuuanga. Hayuko akuwagi hai. Alikufanga. Sasa mimi changamoto ile mimi nakimbilianga mpaka umalaya ya town na kunyang'anywa pesa na kuenda nyumbani bila pesa na kurarudia manguo. Sasa singine mpaka unaenda mpaka ukiwa uji. Sasa singine hata wenyewe hata harakati ya ugonjwa yangu hii ikafika pale ngine nikachukuana na jamaa mwingine alikuwa anaitangwa Samuel Dogo Gashage. Akaniambia mimi Nyambura mimi nakupenda sana naona nikupeleke mpaka kwetu Ushago. Hapa Maera. Uona shosho yangu na mama yangu jiko huko juu mama yangu akaagi kwa mzee wake hapa Gatamayo. Kwanza tuenda tusalimie wazazi ndio tuweze kukaa na yeye pamoja. Mimi nikachukuana na huyo jamaa. Ametaka kuchukua kama bibi. Kama bibi. Tukakaa na yeye. Kukaa na yeye nikaona alikuwa amenikalisha mzuri lakini shida ni anishibishi tumbo. Hakukuwa ananishibisha shumbo. Aleti pesa. Na aleti pesa na nyumba yenyewe hakukuwa analipaka. Sasa singine tunafungiwa nyumba. Mimi nikamwambia kuliko nitesa mimi kwanza niende nikae na mamangu pale hadi hata mamangu anasumbuka na watoto. Mimi mwenyewe nikamuondokea akanikujia mpaka kwa mama. Akaongea na mama akasema yeye mimi sina ubaya ngoja nitambulisha kila kitu na sitakuwa nikimnyima na sitamtesa. Kukakaa naye kumbe alikuwa na wanawake nini iko nje. Kuangalia hivi nikaona kuna wanawake nje. Mimi nikaona kuliko nijipatie ugonjwa ngoja mimi niondoke. Mimi kufika nyumbani mama akaniambia umeamua kabisa umeachana na mzee. Nikamwambia mimi nimeamua juu kama mtu akusibisi na anasema mimi ananisibisha na anipei chakula. Wewe unanipea kila kitu kama nigezali unaniambia ni hagere utakuja na viazi tunapika mokimo tunakula. Hata kunaona nanonea huku kwako siheri nikae na wewe. Nikamwambia mimi mama yangu mimi ngoja nikuambie mimi hata si njaa inatumanga nitoke hapa. Mapenzi ni kitu mbaya sana inanitoa kwa hii nyumba. Cho mimi nikuwe na familia ya? Nikuwe na familia yangu. Hata huyo mzee hakuna mtoto alinipea. Tuliachanaga na yeye. Tumwanyamia alinipea mtoto. Ni jamaa mwingine Mluya. Anaitwa Balaza. Balaza. Anaitwa Balaza ni Mluya. Huyo ndio alinipea mtoto.
Alikonga. Eh, alikonga, kanipeka kijana. Mm. Hako kakijana nakuwa na mekaita baba yangu. Kwani ukumuita baraza? Unajua sasa naye mimi ni nilizaliwa nyumbani na kuzaliwa nyumbani mtu anataka kwa familia yenu. Mm. Mm. Na hako kasirika, Kenya alifanya ni kuondoka, aliondoka na Ibasha akaenda. Mm-hmm. Mm. Sasa ile changamoto unajua sasa nikaona sasa mimi mwenyewe ndio ninalisha peke yake peke yangu na mama yangu akanipenda sana. Mm-hmm. Akaniambia Nyambura hii kila kitu kwa hii nyumba nyumini naonanga wewe ndio unanisaidia hata ukienda hivi na hujai kuja unaniambia mpokoni mashinda unanikujiaga nao ya wanaume. Hujai mm-hmm. kuja wakati unakuja ukiwa na mzuri na ukiwa na kitu yako uninyimi. Mm-hmm. Mimi nakuaga nimekubariki hata miondoni yako hata kwa barabara kuombeaga Mungu sana. Yeah. Sasa wakati mama yangu ananiombea ndio ninaonanga sasa ndio nilikuwa ninaona niko na shida sana juu yeye haja kubali kuamua mimi nitoke kwa hiyo nyumba yake niende nikajiuze. Mm-hmm. Lakini mimi nilikuwa naona sina kazi. Mm-hmm. Na nataka nipate pesa na niweze kumsaidia. Mm-hmm. Na uzuri nilikuwa ninaendaga saa zingine nitapata mwanaume mzuri na nisaidie. La pili ya tatu napata shida. Shida kama gani? Saa zingine umepata mwanaume amekuchapa. Mm-hmm. Maana amekuita yeye mwizi umemnyang'anya yale sijui nini. Siku mai chapo. Kichapo mbaya sana. Mbaya ilikuwaje hiyo siku? Hiyo siku ilikuwa kwa loji. Mm-hmm. Jamaa tumesikilizana ile pesa atanipea. Mm-hmm. Na akanipea dakika kidogo mimi wakati nilifika nikutoka kwa hiyo lodge nikamwambia ngoja nifanye hivi ngoja nitoke nje hapa hivi. Uh-huh. Nienda nikunywe kachai nasikia kiu ya kacha. Kachai. Sikurudi. Sasa wewe naye harakati penye alinikuta kaanza kusema mimi nimemuibia wadati na nini alinipiga kichapo kubwa sana. Uh-huh. Lakini uzuri watu watano waliniulizia lakini kabla watu waniulizia alinikatakata na kunigonga mpaka machupa kwa kichwa. Mhm. Kiniangalia niko na maalama. Uh-huh. Sasa mimi mwenyewe mimi ile kitu ilitumanga nitoke town hata singetoka town haraka juu saa zingine town hii pesa hiyo hiyo malaza zingine sisi hiyo pesa unajua inakuwaga ya haraka saa zingine kama unaenda short na mtu. Uh-huh. Kama ni short ya 200 na hiyo 200 kuwa nayo. Uh-huh. Unaona watoto wako haizi lala nje. Unanunulia kanyama. Unanunulia kanyama na unawakulisha best. Uh-huh. Sasa mimi nilikuwa naona hata heri kwenda hata saa hii unanionaga tu hapa hivi zingine kama saa hii nimekosa kazi hivi. Akili yangu inasema nikienda pa town nisiwezi kosa na by the way huwezi kosa. Mm-hmm. Utapata wanaume wako tu hivi wanaume wako. Mm-hmm. Sasa unaona town tusikosagi kuenda. Mm-hmm. Tunaendanga tu juu ya mashida juu una kazi na una otherwise. Mm-hmm. Lakini shida ni unaangalia unajua kitambo sikukua na juanga kuangalia mwanaume mbaya na mzuri. Mm-hmm. Lakini siku hizi mimi ninaangalia isipokuwa ile fisi nimeshikwa na hii shida ya uzazi. Mm-hmm. Juu huyu mwanaume alinichukua umkisi. Mhm. Alinyata shida ya usasi. Alifanya nini? Aliniambia wakati unajua umkisi tulikuwa tunafanyanga naye kasi ya kibarua pahari. Mhm. Hii ya huko daramea ya cabbage. Mm-hmm. Ya sarobo. Mhm. Tukapendania kikazi. Wakati tulipananiana naye kikazi akaniambia mimi nakupenda sana na naweza hata kukua bibi yangu. Uh-huh. Sasa unaona mimi singekataa juu aweze kunilishia kaka kija. Uh-huh. Na akachukia hata saa hii na namuita nasema kaka mtoto ni mtoto wake. Mhm. Na sio wana mimi lakini najua sio wa sio wake. Lakini mimi ile kitu iko heli aniambia nilimpata na shida hii shida tutatue. Mm-hmm. Hii shida atakaye kutoa. Mm, sasa yeye hii ya uzazi hii. Mm-hmm. Ndio usipata mtoto mwingine. Mm-hmm. Mm. Na hii shida inatumanga ninaumwa mbaya sana mpaka ninalifanyia nini? Sini tu tulienda na sex. Mm-hmm. Sasa daktari ananiambia hii shida inakuwaga ya choo lakini mimi sionage ikiwa choo wakati ya kitambo mimi wakati nimekuwa survivor town na niko mlevi. Sasa singine nimeenda machoo ya wanaume. Mm-hmm. Na mimi sijaipata hii shida. Mm-hmm. Sasa mimi niliona mwanaume ndio ameniletea hii shida. Mm-hmm. Sasa hata kuachana inakuwaga ngumu. Ngumu sana. Hamjawachana. Tumewachana niko na nyumba yangu hata penye nilienda kwa jamaa mwingine yako na nyumba hapo hivyo anaitwa Mshero. Mhm. Nikapea Mshero stories zangu zote juu siwezi nyamaza. Nikamwambia Mshero huyo jamaa akikuja huku. Mm-hmm. Usigoja nifanyie hivyo. Mm-hmm. Unisaidie mimi nikunywe dawa mpaka nipone. Mm-hmm. Mshero alisema juu yeye asitenganisha watu wakiwa wili lakini ile kitu iko. Asileta kelele hapa kwangu kwa hii plot na akaagi hapa. Mm-hmm. Nitamkatakata. Mm-hmm. Nikamwambia mimi hata sitakagi akikuja mpaka hata nilimwambia hivi akikuja kwa hii area utamkatakata hawezi kuja. Mm-hmm. Sasa ile kitu iko mimi nikitoka kama ni shughuli zangu za kwenda kutafuta kama ni kazi nimeenda. Mm-hmm. Mimi nienda hiyo kazi na nikuja kwa nyumba. Mm-hmm. Na nikambia Mshero hata pombe mimi nimeacha. Mm-hmm. Juu hii pombe ninakunywa ndio natuma ninafanya nini tunakutana na huyu jamaa juu anaona mimi ni mlevi. Mimi ni mlevi. Nikambia Mshero mimi hii pombe nimewa. Na nimebadilika na kutoka paka wale mimi sikunywagi pombe. Wow. Juu hii shida. Sasa nataka turudi nyuma kidogo tu kabla ujenlee na story yako. Mm-hmm. Umesema ulikuwa unapiga malaya wa zamani, hiyo malaya wa zamani huko unajua kuangalia. Mm-hmm. Ya sahi unaangalia. Mm-hmm. Challenges gani zenye ulipitia ukiwa pale kwa street kando na hii yenye umetuambia? Kunyang'anywa pesa. Mhm.
kupigwa, kunyongwa, nasema nduru, baka wanawake wakiwa kwa town wanakuja wananiulizia, ninaokolewa, ninatoka hapo bila pesa na nimemtu mwamesha nifanyia mabaya na bila haki. Bila haki unamaanisha? Bila pesa, bila kunipe chochote, na ameingia mwili yangu, na bado mimi mwili yangu ameingia, na hajanipe kila kitu, na bado ananikuamilia. Kuchukulia mbio na jamaa hakujui, na nakufananisha, na hakujui, na mimi simujui, anasema ati mimi ni mtu wake. Hiyo ilifanyika aje, tuambie ilikuwaje, inakaa kwa interest. Alinikutaka kwa street. Na alikuwa mlevi huo jamaa. Ulikuwa unaongojea mteja. Akakuja akasema, "Si ndio huyu?" Nikamwambia, "Nani? Mimi sio mimi. Si ndio huyu?" Wakati wao wengine ndio kuniona hivi nao wanawake wenzangu wakaanza kutoroka. Nikamwambia, "Nimefanya nini?" Sasa naye masoja wale wanakuwa wameajiriwa kazi huko. Na wanajua vile nilikuja na nikakuja nikasimama hapo. Wakaona bado huyu hajatoka. Hajatoka hapa. Na masoja kuna wakati walikuwa wanaitwa na wanaume room, wanaambia huyu msichana anakaa hivi na hivi, niiti. Kwa hivyo soja yangu akubali nihangamie. Masoja walikuwa wananisaidia sana kwa town. Kenya kiliniuma town sana. Ni upande ya pande heshima. Jamaa alinitomba kuanzia saa moja mpaka saa saba ya usiku. Kwani mlitoana wapi? Tulitoana Uvaya. Tuambie vile kulikuwa hii saa moja paka saa saba ya usiku. Kilikuwaje? Mlitoana wapi? Tuambie vile ilianza. Jamaa alinikuta pale akaniambia, "Sitwenda short." Nikamwambia, "Unalipa ngapi?" Akaniambia, "Niambie." Nikamwambia, "Short ndanalipishanga 200." Akaniambia, "Niko na 150 hapa, twende haraka haraka. Nikupea hii 150. Nikupatia hii 150." Jamaa tukaenda na nikashika hiyo 150 shot. Kumbe hii kuwa shot. Huyu jamaa sijui alikuwa amekula nini. Kitu ya kwanza kuniingia safari ya kwanza, aliniingia mpaka mwenyewe sehemu zangu za siri, mpaka nikaanza kusikia uchungu. Yaani alikuwa anaeka kuweka. Alikuwa anaeka kuweka na hayamwagi. Ile mwanaume anatoa shida yake. Hamwagi. Mimi mpaka nikamuuliza ni nini mbaya. Mimi utanitomba tena kuamka na kumtolea ukali. Akakuwa enjo mkali. Akatoa hiyo kondom, akaanza kukojoa kwa marumu hivi yote. Kwa marumu. Kwa tena ukukojoa. Kwa marumu. Lakini kumwaga hamwagi. Hamwagi. Akasema fanya hivi, akaanza kunipembeleza. Ngoja tuweke hii ya pili. Tuendelee. Nitamwaga haraka haraka tumalize. Akaweka ya pili, nikakubali. Jisikuwa nataka nasi na mama vita. Akaweka ya pili. Kuweka ya pili, alikaa bila kutoka juu, akinipiga, akikaa kama ananinyonga. Mimi nikaona huyu mtu ananitumia vibaya. Nikasema nduru. Masoja walikuwa hapa wakakuja. Soja kukuja hapa kumwambia ni nini mbaya. Hataki kusikia soja. Akakuwa ni mkali mpaka kwa soja. Soja akamwambia, "Nje unatoa ukali, unataka sheria?" Akasema, "Ngoja sheria ikue." Sheria ikakuwa. Mwenye huko akaitwa mwenye hiyo nyumba ya heshima. Akaitwa akafungua mlango, akaambia, "Fungua hii mlango." Akafungua. Kufungua na maskari walikuwa hapo. Tukarushwa ndani tukapelekwa sel. Sasa mimi nikaenda akasimama hapo kwa OB, na mimi nikasimama hapo. Tukaambia nini kuliende. Nikamwambia huyu tulikutana naye. Na mimi mwenyewe kufika kwa room amenitumia na kuninyang'anya pesa na kuanza kunipiga vita. Na kulinyang'anya mpaka pesa yangu ile nilikuwa nao. Mpaka saa saba ya usiku. Saa saba ya usiku. Yaani ilikuwa inapita saa tatu, saa nne, saa tano. Jamaa anakunyonga. Bado ananinyonga na mavita. Akiniambia nikae mzuri. Nilitoka huku kukiwa na uchungu. Mwili yote mpaka hadi bila kuongea na yeye mpaka kichwa ikaanza kuniuma. Saa saba ya usiku ndio ukaamua kupiga nduru. Kumaanisha angeendelea tu. Angeendelea tu. Wa. Sasa kuliendaje? Tulienda mpaka polisi. Akarusha ndani, akaambia, "Huyu mwanamke mrudishe kila kitu yote hiyo umechukua na pesa yake hiyo yote mlikuwa mmeangana, umrudishe." Serikali akaniambia, "Mlikuwa mmeangana pesa ngapi?" Mimi unajua singesema hiyo pesa tulikuwa tumeangana, juu alikuwa amenitumia sana. Mimi nikamwambia tulikuwa tumeangana na yeye 700 na kuna pesa moja, pesa nyingine alikuwa ameninyang'anya kwa mfuko wangu ilikuwa 1,200. Hiyo pesa nilikuwa nimebeba ya group. Juu kesho nilikuwa nimejua nikitoka hii town na kuna group nafanyanga hapa ya soko. Akaambia anipatie, akanipatia 1,200 na 700 yangu. Askari akanisindikisha mpaka kanisa ile iko pale ya Anglican. Nikaambia askari, "Ni asanti. Sasa fanya hivi askari, juu mmenisaidia sana na nishukuru." Ikabidi nipe askari shilingi 200. Nikabaki na 1,700 na nikateremka.
Kutaramuka nilienda paka pale etuzed penye nienda kukula mukimo. Mm. Nikuwa napendanga mukimo sana. Mm-hmm. Nikaenda nikakula mukimo na nikakunywa chai. Usiku bwana kwa amefungua. Ilikuwa hiyo siku ilikuwa ya kitambo ilikuwa 24 hours. Uh-huh. Wakati ya kitambo ilikuwa kama mzuri sana. Mm-hmm. Nikaenda nikakula mukimo na nikakunywa chai na nikakula mayai mbili. Mm-hmm. Nilisikia uchungu. Mm-hmm. Nikasema sasa nikwenda nyumbani. Hiyo siku niko na mama angu kwa nyumba moja. Mm. Lakini mama angu ajui ile vile mnapataka pesa. Mm-hmm. Nikajua sasa tena nikongezea mama angu mlango saa hii. Nikajua koja ifike masaa ya asubuhi. Mm-hmm. Niamke nienda nikute mama angu nimuongeongea nifungulie. Mm-hmm. Juu ninaweza enda na hiyo usiku nirudi tena nikutana na mtu mwingine tena mbaya. Mm-hmm. Si nikabidi nikakaa hapo kwa hoteli, nikakaa kwa hoteli mpaka masaa ikafika ya kwenda nyumbani, nikaenda nyumbani. Mm-hmm. Haya. Nikasema vile niliona mbaya jana usiku sitaenda tao. Ngoja ni relax niende siku nyingine. Siku nyingine. Siku nyingine. Balaa akaniambia Nyambura, wewe ile kitu iko kwako ukiangalia wanaume wabaya ita. Mm. Sasa nikamwambia utakuwa ukiangalia wanaume wabaya ajili. Na mimi mwenyewe mimi nimetongozwa na mimi nimekuja kutafuta. Nitafanya nini? Sidi ile kitu hiko si mtakuwa mkinisaidia juu. Mm. Hii shida si ya mtu mmoja. Mm. Wakaniambia sana mko mkiniambia wale wanaume wanakuaga hii town wabaya. Mimi nikifika tu kitu ya kwanza town malaya. Walikuwa wananiambia unaona ule mwanaume anaenda huko. Mm. Ule hata akikupa pesa ngapi usikubali. Huyo. Mm. Mwanaume ni mbaya. Mm. Sasa unaona mimi wakati nilianza kusikia message ya wanawake wale wa town wale wakubwa kuniliko. Mm-hmm. Mimi hakuna pahali nilianza kushika changamoto. Mm-hmm. Mimi mwenyewe hata ile town kinilitoa ni huyo mkisi huyo niko naye sambaka sadi baka sahi atakaye kuniacha. Mhm. Mhm. Huyo ndio anatumaa maisha yangu. Mkisi naye mnasumbuania nini? Mje nimalizie. Huyo mkisi aliniambia. Mhm. Nilikataa kuzalia mama yake. Nikamwambia sasa mimi siwezi kosa kuzaa. Siku yetu ananiambia mimi sisagi. Na sisagi naye mwenyewe anajua venye amenifanyia. Anakufanyia nini? Alinipa hii shida ya kuchoma mwanamke siri yake ya mwili. Yani alikuwa alikupatia magonjwa. Alinipema. Azina. Mhm. Mm-hmm. Na yeye mwenyewe ndio alinipea hiyo ugonjwa ya HIV. Ah, ulijuaje? Nilijua kwa ugonjwa. Kitu ya kwanza mimi niligonjeka kama malaria ama pneumonia. Mhm. Na kutabika. Mhm. Na kitu hifiki kwa tumbo. Kitu gani? Chakula. Mhm. Nikikula haifiki. Unatapika. Ninatabika. Akaambia Dan anaitwa Dan. Mm-hmm. Dan unaachilia bibi yako anakonjeka. Mhm. So mshughulikie na mkoko pamoja. Huyo mzee wangu Kenya anakuaga amefanya hata saa hii tunaongea na yeye saa unaweza mkuta saa hii ni mlevi. Mhm. Chakula hakuna kwa nyumba. Hanunui chakula. Hanunuangi. Mhm. Haya akute kwa hiyo nyumba haina chakula. Mm-hmm. Na ajue nilienda kazi. Mm-hmm. Kama saa hii tuseme example tuko naye kwa nyumba moja. Akuta nilienda kazi na yeye alienda kazi. Na anajua kunafanya hii kazi ya kujiuza. Alikuwa anajuaga hivi na ananiita malaya. Paka mimi mwenyewe siku nikakosa kuenda baka hiyo town. Jua alinitoa town. Akanitoa kwa bar. Mm-hmm. Na akaninunulia pombe. Na akaniambia sitaki ukue malaya, nataka ukue bibi yangu, tukae pamoja. Mm-hmm. Nikupeleke kwa mamangu. Mm-hmm. Nikamwambia ni sawa. Akasema kama nikukunywa pombe unigojeange na kubaia ama wakati kuna kiwi. Mimi nilifanya hivyo juu nataka nimuoneshe mimi ni mwanamke. Mm-hmm. Mimi niko kwa nyumba ananiamsha mapema. Ananiambia nipikie chai ndio niende kazi. Mm-hmm. Nampikia chai anakunywa na anaenda. Na mimi naona kuliko nirudi usingizi, ngoja niamke nimfurie manguo. Nafua nguo zimejaa kwa kamba. Kuingia kwa nyumba na mimi najua ngoja nipike lunch ndio alikuwa anakuja. Kazi yake ilikuwa mzuri. Mhm. Ndio alikuwa anakujanga mapema. Mm-hmm. Kwa hivyo kukuja mapema kwake. Atakuja ingie kwake kitu ya kwanza umpe kalae aoge. Mhm. Akioga urudi umpe chakula ya lunch akure. Mhm. Akitoka hapo vile mwanaume anaenda kashelea ameenda. Mm-hmm. Kaya na wanaume wenzake. Mm-hmm. Dani alikuwa anaenda anatafuta wanawake. Wanawake? Mhm. Anakuacha anaenda kutafuta na wanawake. Mhm. Dani anaenda anatafuta wanawake na lakini mtu anaweza niambia hiyo leo lakini mimi mwenyewe ndio nilishika. Mhm. Dani anaenda anatafuta wanawake mimi nafikiri mzee wangu alienda tu kutembea hivi mimi sina shughuli niko kwa nyumba. Mhm. Na kila kitu kwa nyumba ameniacha. Unajua sasa hiyo niko mdemu na amenipenda. Mm-hmm. Na amenipenda sana. Haya. Na anafanya kazi gani udani?
Dani yuko wakati tulikutana na yeye ndio tupendane tulipendania na yeye kazi ya salobo inaitwa cabbage. Mhm. Watu wanabeba cabbage. Mhm. Hapo ndio tulipendania na yeye. Na hiyo kazi ndio Dani anafanya mpaka sahi. Mpaka sahi. Mpaka sahi. Dani tukapendana na yeye mpaka akaenda mpaka nyumbani akawasalimia mama yake. Akaambia mama yake ameoa. Ako na bibi. Ako na bibi. Na mama yake akaniambia nataka kuona huyo bibi. Na akanipeleka nyumbani. Na Dan akanipeleka kwao. Na akaninunulia nguo ya kitenge. Kitenge ilikuwa smart sana ya blue. Tunaita kwa Nyambura. Na akanipeleka mpaka kwao na akanibaia kabaga kama hii yako. Kani kabaga? Bag na tukasafiri. Mpaka Kisii. Mama yake alinipenda. Wakati Dan aliona mama yake amenipenda. Dan madharau kutoka sasa Kisii mpaka Naivasha. Dan hata kunigonga alikuwa ananichukulia mpaka panga. Ananikata. Dani amenichukulia baka kisu, ati anitoe hapa hivi matiti. Ati anipelekee mama yake. Ati joi matiti hainyonywi. Apeleke, wewe uko unampatia nyonya? Sikumpea nyonya, unajua mimi singekubali hiyo sex. Lakini anasema ati hiyo matiti akate apelekee mama yake juu amzalie mtoto. Sitaki matiti yangu ikinyonywa. Hataki uzae. Wanaona wewe hutaki kuzaa. Kumzalia. Tumekakana Dan, hii shida nikuja kuisikia 2018. Jo tulijuana na Dan 2013. Shida gani? Tani ya kutapika? Hii ya uzazi hii. Hii bado hii niko nayo. Dan hataki kuniacha mpaka nikienda, mpaka nikimwacha, mpaka niende kwa mamangu. Alikuwa anakuja mpaka kwa mamangu anambia mama mpaka mimi sitaki, sitatesa Nyambura. Sitamtesa na hii shida tutatoa na tunarudi kwa nyumba. Na mnaambia usijaribu kumfanya hivyo juu yako kwa matibabu ya daktari. Dani asikii. Dani anaenda anakunywa pombe, anajifanya yani mlevi, anakuja anarudisha hiyo shida. Inarudi tena. Mimi naenda nalilia mama ananiambia wewe Nyambura mimi Kenya iko, mimi Kenya iko. Huyo mzee wachana naye kabisa. Sijui nikukuondoa, nitakuondoa Naivasha. Utoke Naivasha uende uondoke huyo mwanaume juu mwanaume ni mjinga sana. Haya ikakuja tumekaa naye 24, 25, 26 mpaka 18 ndio hii shida ndio hii mpaka 19. 19 hii shida ikakuja ikanitoka kabisa. Hii huku chini. Huku chini nikarudi normal. Na nikasema hujaanza kutapika. Nikawachana na yeye na nikarudi nyumbani. Sasa kenye kilituma tukatengana na mama yangu ni hii maji wakati ilikuja Naivasha hii ya lake. Huku kwetu kukajaa maji. Maji gani? Huku kwetu lake vile maji, hii maji ya lake. Naivasha. Lake Naivasha vile manyumba zimejaa maji. Juu hata saa hii kwetu kukona maji iliingia tena bado. Si mama akakuja Kayole kwa sister yangu huyu mkubwa. Na mimi nikamwambia mama jumii siwezi kaa kwa sister yangu juu sister yangu akona watoto na mimi najua kujitafutia. Ngoja nienda nikomboe ka nyumba kangira nimeona ka bei rahisi na huku huku Kioto huku kwetu ndio ninapataka kazi na sikosaki kazi nitakuwa nikikusaidia vile nakusaidianga na tukaelewana na mama lakini mama yangu akukua anataka nitoke Kayole. Nikamwambia transport ya kuenda na kurudi hiyo ndio sina. Ni sasa niki kata transport ya kuenda na kurudi utakuwa ukikula nini na unanitegemea. Sasa ile kitu iko goja nikae huko nilikuwa nikikutumia hata pesa na simu kile kenye unata na sasa ile nakumiss kukuja kukuangalia na kuja paka Kayole. Na kuja paka Kayole. Aya mama kaniambia ni sawa nimekusikia mtoto wangu juu. Hakuna la kusema na nimekujaribu kunisikia. Kwa nataka Kenyatta Mungu ananisaidia tunakula na haya pamoja. Nikamwambia hapana. Mimi niko na nguvu ya kutafuta. Mimi niko na nguvu ya kutafuta. Ngoja nijitafutie. Hata kama nimeona kitu kidogo hivi ni mzuri, juu sijakosa bora nisiko. Bora nisikose. Na mamangu tukaelewana na yeye na nikakaa kwangu. Kenya mimi wakati nilitoka kwa maji kwa lake. Nilipata nyumba pale banda pale kwa samaki. Nikapata kanyumba kachipu kamia sita. Nikanyumba hivi hivi kama bati mioza oza. Nikasema nikazuri mtu anaanza maisha yake hii. Hivo. Mimi nikakaa nikatengeneza nyumba yangu. Na mtoto wangu kwa kijana. Tukakaa naye siku anataka shosho yake akae na naye lakini shosho yake anampenda sana. Nikamwambia shosho yake niko peke yangu ngoja nikae na tulikuwa tunakaa tukiwa watatu vizuri. Mama akaniambia hapana. Huyo mtoto na mimi mwenyewe nampe. Nampenda. Ngoja nikae naye nikasema haya chukua. Akakaa naye Kayole.
Sasa mimi mtoto ndio alikuwa anatumana nakaa kila wiki nikosa kuenda Saturday, nitaenda Sunday. Nitaenda Sunday. Kuna mtoto. Kuangalia. Mhm. Mama ananiambia, "Hey mtoto wangu, hey nimekuona, nimefurahi." Kijana sasa wa baraza. Mtoto wangu, hey nimekuona. Hey, nimefurahi sana. Hey, na kuombeanga Mungu. Mamangu kusema kweli alikuwa ananipenda juice kwangu. Mimi njo kitinda mimba kwetu. Mimi njo mtoko kwa watoto wote. Mama kaniambia, huyo mwanaume Kenya ninaomba. Huyo mwanaume jua anakuletea maugonjwa. Unipea simu yako. Niongee na landlord wa hapo na wenye wanakaa hapo. Njo asikue akikufanyia madharao. Haya. Nikapatiana simu. Kupatiana simu hapo banda. Ndani alikuwa anakujanga hata wakati anajua nyumba yangu iko kufuli. Anagonga teke. Anaingia kwa nyumba. Mimi wakati nimetoka kazi yangu nimechoka na mkuta kwa nyumba. Amelewa mbaya sana. Na ananitusi mimi ni malaya na anaingia kwa nyumba. Ananiambia hata nienda nikatafute penye nitalala. Mimi nilikuwa nalalanga kwa street. Kama mtu ana nyumba yake, sitaki aniingie na hii shida. Na hii shida kiniingia nayo, mimi nilikuwa nasikia kama vibaya sana kama vile sahi ninasikia. Nikuambia kwa nini sahi ninasikia hivi. Dani kuna wakati ameniingia, ilikuwa hii mwezi imeisha ya mwezi wa tano. Kuna siku nilitokaga maombolezi ya jamaa mwingine hapa hivi. Alikufanga ni waparasio ya miti. Hata tulikuwa na besti yangu tulikuja naye anaitwa Anne. Lakini sikuambia Anne vile Dani alinifanyianga. Lakini ananiambia ni nini Nyambura kwani ulirudia na hii shida. Nikamwambia Dani yangu ndio ananifanyiaga hivi. Dani alinihanda pale Lewis. Akasema huyu ni bibi yangu. Huyu ni bibi yangu. Huyu ni bibi yangu. Nikamwambia mimi ni bibi yako lakini tuliachana tu yuko pamoja suko na kwako na mimi niko na kwangu. Unaniuliza nina uyuko sawa? Dani nikimwambia avae kodo. Ananiambia hawezi vaa. Nako na hiyo shida. Yeye mwenyewe ananifanyaga hivi nikijaribu kumwambia paka watu wa loud about nisaidieni wanakataa kunisaidia lakini mamangu ile jina aliacha. Aliacha akasema tu nisinyambura nisinyamaze na huyu mkisi. Huyu mkisi anataka kunipeleka kwa kisima. Kuniua. Na tujazana na yeye. Na kujuana na yeye tulijuana akiwa na hii shida. Sasa hiyo shida ndio ninapitia. Lakini kwa kibarua ninatafuta kitu kidogo hivi hiyo nyumba ya Mshelo ile alinipea hapo. Mshelo amejenga nyumba yake hapa hivi na kadogo. Hiyo nyumba yake ni kama alikuwa amejenga ya room 3. Akanipea hii nyumba iko pande hiyo akaniambia Nyambura kaa hapa kuna mtu atakuja siku moja kukuuliza. Utakaa hapo na maisha yako mpaka kufa kwako. Hakuna mtu atakuja kukuchokoza hapo. Na ni ukweli hata mkikuja kwa hiyo nyumba yangu muangalie vile mimi ninaishi. Mimi nakaa vizuri sana. Shida ni huyu mzee anakuja kunimaliza na maugonjwa. Baada anakujanga. Na mimi nilijua hali ya maisha yangu ya HIV. Yeye mwenyewe anajuaga hivyo. Kwanza hujatuambia ulikuwa umetuacha ulikuwa unatapika nini? Ulijuaje soko na ukimwi baadaye? Wakati ya kutapika yeye mwenyewe alinipeleka hospitali. Wakati alisemewa na watu kwa broti mzima. Akasema mtu achieliage bibi yake ndio akunywe pombe. Dani alihukumu na watu mpaka na majirani mpaka kutusiwa mpaka akachukua jukumu akanipeleka hospitali. Tukachukua kadi. Tukaingia kwa daktari. Nikaangalia kama ni malaria nikapewa dawa za malaria ikakosekana hiyo sio malaria. Nikarudishwa tena nikamwambia umejajua hali yako. Daktari nikamwambia mimi sijajua hali yangu. Nikapelekwa CCC. Kupelekwa CCC nikajua hali yangu nikatolewa kwa nyumba kingine kalikuwa pande hii CCC wacha hili jangu kubwa. Nikaangalia hali yangu nikaambiwa mimi ni mgonjwa na nisiogope. Hiyo ndio sheria. Kenya iko nitakuwa nilikuwa mkonde kama miti. Nilikuwa mkonde zaidi. Hata kuna miti imenona. Nilikuwa mkonde lakini sikukuwa najielewanga. Nilikuwa mkonde sana. Daktari akaniambia ile kitu hiko uko ukikula malagwe. Mahindi ngumu. Na dengu special. Na uko ukikulaga maglin. Baka wale. Nakulaga hiyo. Na unajitunza, unameza dawa. Na ninameza dawa. Lakini bado unaenda kwa street. Nataka tuangalie hapo kwa street. Uniambie tabia ya wanaume iko aje huko. Since wewe saizi wewe ni mwathiriwa, si ndio? Wanaume bado wanakuja wanataka bila kondom. Na unao control aje wenye wanakuja bila wanataka bila kondom. Kenya iko wanyewana kondom ile kitu iko mtu anafanyaga wakati mnaenda na mtu
kwa nyumba, mm-hmm. kwa lodging, mm-hmm. mwanaume akuwagi amekataa kodom, mm-hmm. kenye anafanyanga anafikaga pahali ya kuweka kodom, wakati anajifanya ati hii kitu anaenda kuchomoa, kutoa, hapo ndio anakuwaga na harakati hivi, wakati anatoa hivi, ndio anataka kuitoa, ndio aweze kuonekana sasa yeye kuingia hivi, ndio nakubeba wewe ni mji. Rudia tena ati. Wakati si nimemvalisha. Nimemvalisha kodom. Mm-hmm. Wakati nimemvalisha kodom, mm-hmm. wakati ya kuingiza hivi ndio aniingie sasa. Mm-hmm. Hapo ndio anakuwaga na harakati ya kutoa. Mm-hmm. Sasa sasa anaingiza anatangu sema yeye hajaingiza. Na mimi nasikia ameingia. Sasa wakati anatoa hivi ndio anakuwaga na harakati sasa hiyo ya kufanya nini? Kujifanya mkono iko hapo katikati yako, mm-hmm. ndio aweze kutoa. Oh. Naye mimi namwambia juu kama ulikuwa na haja na mimi na ina perekana yangu mimi na sikoja kitu ifanye kazi. Mm-hmm. Sasa ile kitu harakati inakuanga. Huu mm-hmm. mwanaume asikufanya cha nguvu. Mm-hmm. Na nguvu yani ya mwili na nguvu yake. Mm-hmm. Akupeleke sex pole pole. Mm-hmm. Amaliza shida yake. Mm-hmm. Iyo ndio vizuri, lakini mwenye anafanya mtu na nguvu. Mm-hmm. Huyo mwenyewe ndio anakugawa na mgonjwa na anataka kukuambukiza ugonjwa. Na wenye pengine wanataka bila kondom, unawaambianga wewe ni muathiriwa? Hapana, siwaambiagi mimi ni mwavi. Unawaacha tuambie kuna kuangaji. Nafanyanga mimi nawaambiaga mimi siwezi kubali mimi kuingia na mtu na kodo mjuu mimi. Hmm. Siwezi kubali. Kuna wale wabaya nasikia wanalazimisha. Mhm. Hmm. Wanalizalazimishanga, lakini ile kitu iko mimi nasemanga nduru, hmm. hata kama ni kwa hiyo lodging na nimeshika kitu yake hivi karibu niikate. Mhm. Nimeshika hiyo kitu yake hivi nimemmaliza nguvu na hiyo kitu yake. Hmm. Nimesema nduru. Mhm. Mpaka kabla naye soja naye kabla hakuja na huyu soja naye anakuwa amekaa makini kwa manyumba. Mm-hmm. Anakuja mpaka haraka. Mm-hmm. Ile tabia alikuwa anafanya hivi ananiambia kwenda huko kasia hii kwenda. Mm-hmm. Mimi ninaenda. Namwambia ngoja ni mimi niende na mimi ni kasia. Mm-hmm. Tunawachana. Tunawachana. Mm-hmm. Haya. Na wewe mwenyewe sasa vile umekaa hapo saa hizi, challenges ni gani? Wachana na za kitambo. Saa hizi challenges ni gani ukiwa pale kwa street? Siku hizi wanaume wamekuwa wabaya sana mpaka kulepiwa watu. Mm-hmm. Na kushika watu cha nguvu, hiyo ndio tabia. Wewe yako imekuaje? Tueleze kisa chako kimoja. Sasa mimi kwa umala yangu ile kitu hiko, mm-hmm. mimi labda nipate mwanaume mgeni. Si wale wa sasa, unajua sasa hawa town wamekuwa wa town mmezoeana na wao. Mm-hmm. Na ikuwe nikamzee mzee si malika hii ndogo ndogo. Mm-hmm. Na urudi uangalie huyo mtu anakaa aje. Mm-hmm. Huyu ni mtu akukufanyia madhalao ama ni mtu mzuri? Mm-hmm. Si mtu hivi hivi. Mm-hmm. Italingana na vile nitaangalia mtu, si kama kitambo vile nilikuwa naendana na kila mtu. Kitambo ilikuwa ni mtu yoyote. Eh, ni mtu yoyote. Mm-hmm. Eh. We, sasa ndio hiyo mambo ya street. Mm. Na huyu mtoto wako anaitwa nani? Ulimuita nani? Nilimuita Maina. Maina. Mm. Ukimuona saizi anakaa na mama yake, si ndio? Mm. Ako na miaka mingapi saizi? Saizi Maina ako na miaka 12. Mm-hmm. Uko na mipango gani kuhakikisha yeye pia hajazama kwa maisha kama yenye pengine alikupata na sio kupenda kwako? Una mkakati gani? Ale Maina. Mm. Maina mimi kulingana na vile mimi nakaanga na Maina. Mm-hmm. Maina kuna watu wananisaidia wa HIV, niliwaambia hivi kulingana na hii shida yangu vile inanipeleka. Mm-hmm. Wakati ninasikia nimelemea wasijai gosa Maina akae nyumbani. Mm-hmm. Wakuwa akinisaidia na school fees. Watu wa gani hao? Wa cannot. Wanakusaidia sana. Si wananisaidia wananiwaomba kwa hii mwaka ya 2024. Mm-hmm. Nasikia hii shida inanifinyilia na umu wanaume hataki kuniacha. Mm-hmm. Wakati nashindwa na kupeleka shule na pesa. Mm-hmm. Wakuwa wakinisaidia, wakaniambia wakati niko na shida ninaenda na wakuta. Nauliza ni wewe mwenyewe uko na mipango gani kuhakikisha umechangia Maina asid lead maisha kama hii yenye wewe umeweza kuishi? Mimi kaja ninaweza omba Maina asome. Mm-hmm. Apate maisha mazuri. Mm-hmm. Akuje siku moja hata kunisaidia anitoe tu kwa barabara. Unaona bado niko kwa barabara. Bado niko kwa barabara. Mm-hmm. Na unaweza fanya nini nyingine? Ulijaribu kufanya vitu zingine zote ndio ukaamua hapo ama hapo kuna kitu yenye ni mzuri sana, kuna pesa mingi, naambiwanga kuna pesa mingi huko kushinda hii biashara ya kufulia watu, ni ukweli? Miki barua yenye ninaendanga kufulia watu. Mm-hmm. Ya nguo. Mm-hmm. Wanilipagi vizuri. Mm-hmm. Juu kama sahi penye njo nikuje huku penye nilikuwa naenda huyo mama ni mchafu. Mm-hmm. Sijui ni kujipanguza na jipanguzanga na manguo. Mm-hmm. Na ninamfuliaga hiyo nguo inangala.
Lakini nashindanga kwa nini ananifanyia madhara? Wewe wakati anaona nguo yake nimeifua vizuri na imengana, kwa nini asitumie hiyo nguo yake vizuri? Kama ni afro ni kama hiyo ya kazi na iko kwa soko na anavaa afro. Kwa nini hiyo afro isisaidie hiyo nguo aache kuchafua hivyo? Mimi naona hata uchafu zingine ninamfuliaga ni kama zake za mwili. Lakini mimi naona niko na shida zangu, kwanza mimi ningangana na ka kazi na hiyo manguo napiga unafua mabesheni mbili zimejaa. Unachoka na hiyo, unaona niko na shida hii ya uzazi mpaka mgongo nikiinamuka hii mpaka hiyo pesa iwezi nisaidia. Ninaenda kununua dawa. Sasa ile kitu iko mimi naona hata hii town isipokuwa ni vile niko na hii shida. Hili town ukiona na mwanaume wa yule uko na 400 na ni short. Ukutana na mwanaume mzuri akupea mpaka hiyo punch. Na nika short ka haraka haraka. Na wamesikia uko chonyo, unajua wanaume wanakaguaga wanaangalia. Kwanza mwanaume wewe achukii mwanaume akukute wewe uko sawa. Wewe si mtu wa hivi hivi, wewe unaangalia. Anaachia mtu ataka kitu kazuri. Uli na nakwambia mtaonana siku gani na nakuachia paka namba ya simu. Hivyo wewe ni jemedari pale. Eh, si ndio? Umeiva. Eh, nimeiva hata hiyo town ilikuwa paka na customer zangu. Customer wangu angeona mwanamke mwingine aende kwa yeye na ameniona. Alikuwa anaonanga heri mimi. Jua unamkamata. Eh, namkamata vizuri na shinda haki yake nampatia na mimi nachukua haki yangu. Hivyo hujaona shida kubwa pale kwa street? Bado hujapigwa kiboko? Eh, kiboko mimi nimechapa, nilichapangwa na mporoko, kwa hiyo kiboko nimepata kwa mkisi. Alikukata wembe. Eh, mboro alikufanya nini? Mkisi amenipea hii shida sana. Sikwambia kwa 2013 hiyo ni miaka 10 na. Alafu na huyu alinikataga na wembe hapa hivi. Hiyo tu peke yake. Unajua sasa na wakurepu mtu hata kama wampei kitu na unavaa kondo mwe ina shida, hiyo ni mzuri juu hiyo amenipiga kinga ya mwili vizuri. Hiyo hata singepeleka mtu ndani. Na ya mtinda wakati nilikuwa ndio nihame banda. Nikae sasa penye mshero wako. Ndio nitoke hapo. Nilikuwa nimeajiriwa kazi ya hoteli. Hapa kwa Njoki wa samaki hapo kwetu Kyoto. Samaki kitoka lake nakuja na ichinja, watu wa samaki wakitoka lake. Mimi ndio nilikuwa na machinjia samaki yao inapikwa wet nini inachomwa. Njoki alikuwa ananipeanga kwa padi 300 na nitakula huko lunch. Na nitakula jioni. Sasa nilikuwa naona hapo ni pazuri juu. Kama kwa wiki hivi niko na pesa. Wakati waliona wakati nikitoka Kyoto miguu naenda napandia gari pale leruya nikabeba na kijana mwingine mkamba anaitwa Mtinda, hata nilimchukulia mpaka hatua. Lakini ile kitu serikali wako nisaidie, jua niniambie fanya nini. Anilirepi kwa duzi yake aliniambia na nitamani sana kwa ndubi. Eh, kwa duzi akanichukua hivi akanigonganisha chini hivi na kuvaa kondom. Alinitomba hivyo. Mimi nilichukua sheria nikaenda mpaka hospitali nikatolea uchafu na daktari nikarudi nikaambia niende nichukue ni report nikaripot. Nikamchukulia pidhiri nikachukua kila kitu. Unajua lepi ni bule. Ni free. Ni free. Nikamsaki huko mwenye alikuwa na kesi yangu ni koplo juguna. Koplo juguna hakunisaidia. Mimi nilimwambia juu kulikuwa usiku. Hakuna mwenye niliona na nilisema nduru akanifunga mdomo. Mimi siwezi kuwa na msaidi. Msaidi ni mimi juu na msaidi ni daktari. Akasema hiyo kesi yangu haiwezi endelea bila kukua msaidi. Sasa mimi nikashindwa nitafanya nini, mimi nilikaa tu hivi. Lakini niliumwa. Juu mwenye alinifanyia hivi ni besti yangu najua. Anaitwa Mtinda tu. Na anakaa Mtinda. Mtinda nilienda nikaambia jamaa mwingine besti yangu anaitwa Master. Mtinda alinifanya vibaya sana. Aliniambia Nyambu kuja nikubebe. Na Mtinda si mara ya kwanza, hata kwangu anajua bila kuna kaji. Nilikuwa namwambia hata sina pesa. Kasi yangu kwa nyumba nitakuli. Jusi saa zingine nje akia akubana nilipanga. Ananiambia enda nyumba. Enda nyumbani. Sasa wewe sijakuelewa, kikazi uko sawa. Unataka sasa watu wakusaidie aje wanaposikia story yako? Mimi kenye nazataka wanisaidie wanitoe tu kwa town. Na hii shida ya uzazi ndio inasikianga inanifinyilia. Ni asante sana. Kama ni biashara. Na biashara kusema kweli si ati ni biashara sinaga kujua kwenye ninawezeweka. Ninaweza uza makaa. Ninaweza uza tu hata manguo. Juu manguo saa hii unajua iko bei rahisi na ukiuza unauza na inaenda kuenda. Hata kama ni business nilikuwa nikionanga penye naotolea maina ka kitu kadogo. Hata kama ni kitabu ka school fees ka kitu ka kwenda akikulaga. Naweza furahi sana. Haya, ina maanisha umechoka na street.
Nimechoka juu hata siku hizi siendagi studio juu ya hii shida. Hiyo shida. Juu lakini wakati inatulia hivi nikienda na sijapona vizuri, narudi nasikia bado hapo ni kama nimejiletea shida. Ninaanza tena sasa kupiga matibabu. Sasa ninaona kuliko nienda hiyo street. Kwanza ndio hapo ndio sasa ndio nilianza kutafuta tumaki barua tu kufua nguo. Na hiyo tumaki barua niko nayo tu kufua nguo, si hata niko na watu wengi. Juu jana sasa nimefanya kwa Mwangi jana Friday. Leo nilikuwa nienda kufanya kwa mama Awiru huyo mkisi. Anafanya kazi soko. Na msichana mwingine anafanya kwa kilabu hapo anaitwa Wambui. Wambui. Niko na watu watatu. Kwa hiyo siku hii nyingine naishiki kwa nyumba, sina pali ya kuenda. Sawa sawa. Asante sana kushare story yako na sisi. Pengine mtu angependa, by the way, jua bado una nafasi nyingine ya kuokoka, si ndio? Mungu amekupatia nafasi bado ya kuishi. Si watu wengi wanakufia kule. Wewe ningependa tu chukue wakati wako. Najua tu utakapoochi story kila mtu atakuwa na mambo yake tofauti tofauti ya kukuambia, si ndio? Lakini wewe jua wewe ni jemedari wa story yako mwenyewe. Kuna watu wanafanya hizi mambo, wanajiuza na hawajui. Mabwana zao wanalala nje na hata hawajui, hawajajua. Lakini wewe umejua, unajielewa, unajua hali yako na uko hapa leo unaongea, si ndio? Nataka ujikakamue, najua watu wataona story yako, kila mtu atakuwa na mtazamo wake. Na kuna wale pia ambao watataka kukusaidia. Hawa watu watakupata kwa nambari gani ya simu? 0794-1057 Na masante sana kwa muda wako. Mungu akubariki. Hiyo namba inaleta majina gani? Nancy Nyambura Njeri. Nancy Nyambura Njeri. And to my esteemed viewers, thank you so much for keeping it locked up to this moment. This has been your show, Bob Shakwila Show, with your great host Bob Shakwila. And my good people, thank you so much for keeping it locked. Tumetembea na Nyambura kwa story yake paka tumefikia tamati. Kama una swali lolote, unaona kuna mali pengine sijaingia sana, sijauliza vile vilivyo, unaweza mpigia simu mkaulizana na pia ukaweza kumsaidia with anything you have. Thank you so much. Na kama uko na story kama hii ya Nyambura, just reach me via my number and you'll share your amazing stories free of charge. Till we meet again, it has been your great host again, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. God bless you.